Naweza mambo yote katika Mungu anitie nguvu. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Bright Nyaende. Mungu amenipa neema niseme nawe leo. Watu wengi wako kwenye ndoa na mahusiano, lakini hawajui tofauti kati ya mapenzi au upendo na utumwa wa mapenzi. Kuna watu wengi wako katika mahusiano, lakini ni watumwa wa mapenzi. Wao wanafikiri ndio upendo. Mungu ametufundisha vyema kwamba palipo na uchungu na wivu, mambo hayo yatoka kwa Shetani. Kuna watu wako kwenye uhusiano leo, lakini hana amani na mtu anaye kwenye mahusiano. Kuna watu wako kwenye mahusiano leo, lakini mwenzi wake anapoondoka anawaza tu kuibiwa, anawaza tu kuchepuka, anawaza tu kunyang'anywa. Hata anapopiga simu haipokelewi, anawaza tu mtu huyu atakuwa anatenda dhambi. Watu wengi wa namna ile tayari wanakuwa ni watumwa wa mapenzi. Na watu wengi walio watumwa wa mapenzi, kuna mtu yuko kwenye mahusiano kweli, yuko kwenye ndoa kweli, mwaka wa 3, mwaka wa 4, lakini kuna wakati anasubiri akimwona mume wake au mke wake amelala, anaingia kwanza kukagua simu, anajemelea, anatafuta password, anakagua simu. Mtu wa namna hiyo tayari alishaingia kwenye utumwa wa mapenzi. Mtu wa namna hiyo ni mtumwa. Ni vizuri sana kuchunguza maisha yako ya kimahusiano. Ukiona muda wote una amani na mwenzi wako wa ndoa, ukiona muda wote unamwazia mwenzako mabaya, ukiona muda wote unatamani kumkagua mwenzako kwa kila namna, tambua ya kwamba kuna namna ambavyo unamilikiwa katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linasema kwamba upendo unaotoka kwa Mungu umejaa amani, umejaa furaha, umejaa uzima. Sasa sehemu ambapo hakuna amani, sehemu ambapo hakuna furaha, na unaweza kukuta chanzo cha migogoro hiyo au chanzo cha kukosa furaha, shida sio kwamba yule mtu ni mwovu sana, no. Shida ni fikra zako na mawazo yako. Namna ya kusaidiwa hapo ni kumtafuta mtakatifu wa Bwana au mtumishi wa Mungu ili akuombea, akusaidie. Ni kweli unaona unatenda vyema, ni kweli unaona jambo hilo ni sahihi, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba palipo na hasira na magomvi, hapo ndipo palipo na mambo mabaya. Leo ni kweli unaona chuki, leo ni kweli unaona hasira, kesho na kesho kutwa unaweza kusababisha mauti, kesho na kesho kutwa unaweza kusababisha kifo. Shida ni nini? Wako wanamilikiwa, tunasema they are obsessed by love. They think that they love, lakini in reality wako obsessed. Wanafikiri ndio mapenzi, lakini walisia wanasukumwa na roho ambazo zinawafanya wawe katika hiyo mahusiano yao. Mungu ameona namna ulivyoteseka. Mungu anatamani akusaidie mwenyewe. Badilisha mtazamo wako, badilisha fikra zako, badilisha namna unavyoona mambo. Hata unapompigia simu asipopokea, usiwazi ubaya, waza wema. Muone kama ni wa kwako pekee na muombee kwa ajili ya hilo. Mungu akubariki na neema ya Kristo kufunike. Amen.